Kiongozi wa upinzani katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi ameshinda uchaguzi wa urais uliokuwa na ushindani mkali. Na matokeo ya awali yaliyotangazwa na tume ya uchaguzi mapema yalimweka mbele ya kiongozi mwingine wa upinzani Martin Fayulu kwa asilimia 38.57 ya kura. Akidhinishwa rasmi, Tshisekedi atakuwa mpinzani wa kwanza kushinda uchaguzi DRC tangu taifa hilo lilipojipatia uhuru. Rais Joseph Kabila ambaye anastaafu baada ya miaka 18 ofisini aliahidi kutoa mamlaka kwa njia bora zaidi tangu taifa hilo lilipojipatia uhuru kutoka kwa Ubelgiji mwaka 1960.